Tukiangazia mchezo walionazo, yani gofu. Elvis Muigai aliandikisha ushindi wake wa tatu mtawalia kwenye mashindano ya wachezaji wasio wa kulipo baada ya kuibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha gofu cha Windsor Classic. Wakati huo macho yote sasa yanaangazia klabu cha gofu cha Roiro kinachoandaa mashindano ya kuwania tuzo ya nahodha, huku wachezaji wasio wa kulipo na wale wa kulipwa wakishiriki. Maigwa ambaye ni mchezaji wa kilabu cha gofu cha Kiambu aliandikisha matokeo bora tangu mwanzoni na kunyakua ubingwa katika michuano hiyo, huku akimpiku Michael Karanga. Abil Omolo wa kilabu cha mchezo cha Vetlab alimaliza watatu kwa alama 227. Joyce Wanjiru wa kilabu cha Kiambu alikuwa mwanamke pekee na kuorodheshwa wa kwanza katika michuano hiyo. Wakati huo mashindano ya wachezaji chipukizi ya USNCBA Nairobi Fall Local Tour ilikamilika katika kilabu cha gofu cha Sigona. Njeri Waweru, Vilpa Papechua na Ranish Hilda walinyakua nafasi za kwanza tatu katika kitengo cha miaka 15 hadi 18 kwa kina dada, baada ya kuandikisha alama 116, 121 na 122 mtawalia. Katika kitengo cha wavulana, Jabari Ongwae alionyesha umahiri wake baada ya kuandikisha alama 97. Mashindano hayo yalivutia zaidi ya wachezaji 155. Hatimaye macho yote sasa yataangazia kilabu cha gofu cha Ruiru kinachoandaa mashindano ya kuwania tuzo ya nahodha, huku wachezaji wasio wa kulipwa na wale wa kulipwa wakishiriki.